fanya dhihaka zako juu ya nani? Ewe mwana wa uasi na msaliti tangu mwanzo, unamwabudu nani huku wafanya machafu? Heri ungekuwa wazi kwa ibada ya sanamu. Unafanya dhihaka zako juu ya nani? Ewe mwana wa uasi na msaliti tangu mwanzo, unamwabudu nani huku wafanya machafu? Heri ungekuwa wazi kwa ibada ya sanamu. Maisha yako ndugu bado unatangatanga, leo uko kwa Mwokozi na kesho uko kwa muovu. Utajitetea vipi mbele za Yesu hakimu? Ikiwa wabadilika badilika kama kinyonga, utasimama wapi siku hiyo ya hukumu? Utakapoonana uso kwa uso na Mwokozi wako, utajitetea vipi mbele za Yesu hakimu? Ikiwa wabadilika badilika kama kinyonga. Inakwisha Mwokozi Yesu yu aja, nawe bado watanga tanga katika giza la uovu. Utapita lango lipi kuingia mji ule? Malango 12 yote ni kwa watakatifu. Yesu anapokuita uifanye kazi yake, wasema mimi siwezi, sina chochote cha kutoa. Je, wajua pumzi yako mikononi mwa nani? Hakuna lango la waliona Ukristo wa kinyonga. Badili tabia yako, tengeneza na Mungu wako, ili uwe na hakika ya kukanyaga jiji lile. Yesu atakaposhuka usiseme sikujua. Hakuna lango la waliona Ukristo wa kinyonga. Rekebisha njia zako, tengeneza na Mungu leo, ili uwe na hakika ya kukanyaga jiji lile. Yesu atakaposhuka usiseme sikujua. Malango 12 yote ni kwa watakatifu.